Baada ya Donald Trump, rais wa Marekani, kuwa na wasiwasi kuhusiana na mlango bahari wa Hormuz, na akiahidi kwamba ili mafuta yake ama meli zake au zile tanki za mafuta zikipita pale zitakuwa na ulinzi mkali kutoka vikosi vyake vya Marekani. Tumeona Irani imejibu mapigo kupitia spika wa bunge Mohamed, ambaye ametoa taarifa kwamba kujidanganya, akisema kwamba Marekani kujaribu ama kufanya kulinda meli zake kwa kutumia vikosi vyake kupita mlango wa Hormuz ni sawasawa na kucheza PlayStation, akidhiaki hivyo kwamba ni jambo ambalo ni kama anacheza au anajichekesha, ni kitu kama hicho. So kumekuwa kuna mtupiano wa maneno ama kauli. Tunajua bidhaa ya mafuta sasa imekuwa ghali katika baadhi ya mataifa huko Ulaya kutokana na vita inayoendelea kati ya Iran na Israeli. Israeli ikiwa na mshirika na Marekani, na Marekani amekuwa akimsaidia kwa ukaribu sana. Sasa bidhaa ya mafuta imeendelea kuwa kikwazo kikubwa duniani na ikiwa dili kubwa, ingawa Marekani na hifadhi yake, na hivi karibuni tumeona taarifa ikieleza kwamba Donald Trump ameanza jitihada za kufungua kiwanda kwa ajili ya kusafisha mafuta ili afanye biashara, lakini pia ni sehemu ya lengo lake kubwa. Kama unavyojua, Marekani anataka afanye biashara ya mafuta duniani, awe ndo dealer mkubwa wa mafuta duniani. Sasa bado imeendelea. Sasa tumeona pia Donald Trump amerudi na kauli mpya akieleza kwamba haamini kama Irani inaweza ikazuia meli zake pale, labda watege mabomu ya chini ya bahari ambayo yataweza labda kulipua, lakini anasema haamini hilo na hajathibitisha hilo. Lakini tumeona bado mzozo uko pale kwenye Hormuz, mlango bahari ambao unatumia kupita yale mameli makubwa, na Irani ilishasema chochote kitachopita pale, kama hana taarifa nacho ama wasio wale washirika wake ama wafanyabiashara ambao wanafanya nao, ama ikawa ni wa Marekani ama ni marafiki wa Marekani, basi atakishambulia kwa mafataki, kwa zile ndege zisizo na rubani, lakini pia kwa makombora ambao amekuwa akiyatumia kushambulia mataifa mbalimbali ambao ni kule Middle East. Sasa huo ndio mgogoro ambao unaendelea pale Hormuz, lakini tunajua duniani kote bidhaa ya mafuta imekuwa ni kikwazo kikubwa, na bei ikipanda. Vita sasa hivi inaelekea sasa wiki na nusu, ikielekea wiki ya pili sasa toka imeanza Jumamosi iliyopita, mwezi Februari 28. Mpaka sasa hivi bado mapigano yanaendelea. Tumeona Irani imekuwa ikishambulia Israeli na Israeli imekuwa ikishambulia Irani, bado mwafaka hujapatikana.